sekta ya utalii haswa biashara za hoteli zimeimarika maradufu baada ya kulegezwa kwa sheria za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa corona. Tulizungumza na washikadau katika sekta hii. Naitwa Rachel Mugani, mimi ni meneja mkuu wa hoteli ya Hadasa ambayo iko hapa Hill Nairobi. Na ninaona ni vema sana vile serikali imelegeza sheria ambazo zinaambatana na COVID-19 kwa sababu tumeweza kufungua biashara. Hapo awali kuna wakati tulifunga kabisa, kisha tukafungua kiasi lakini tukaleta 10% peke yake wafanyikazi, na kwa sasa tumeweza kuleta 90% ya wale ambao wanafanya kazi hapa. Pia wale watu ambao wanafanya kazi kwa maofisi ambazo ziko karibu na hapa wamekuwa tegemeo letu kuu, na ilikuwa ngumu sana kwa sababu watu walikuwa wanafanyia kazi nyumbani, lakini kwa sasa vile wamerudi kazini, bila shaka tunaona ya kwamba biashara inaendelea kuzidi kuongezeka. Na kwa muda kama serikali itaendelea kuweka hizi sheria zikiwa zimelegezwa, naona biashara itanoga kweli kweli. Mimi naitwa Carol. Kwanza nataka mueleze kwamba kama corona rules bado zingekuwa, hamngenifuta hapa leo. Sasa mimi ni mtu ambaye napenda raha. Sipendi kukaa nyumbani. Kwanza nikae asubuhi mpaka usiku niko ndani ya nyumba na barakoa kumavua vile serikali ilikuwa imeweka, hiyo maisha ni ngumu sana. Sasa hizi nasikia vizuri kabisa. Kwanza tumeenda vaccine, sasa tunaweza kutembea. Unaona kama kila siku lazima nikibaki hapa kwa sababu mimi naenda kutumia 5 hours a day. In a day. Na watoto niko nao pia wanakuja wanapenda kucheza na nini. Sasa hiyo tu maisha ndio ninapenda. Rutisho kutoka kwa washikadau wa sekta ya utalii ni kuwa hoteli zimefunguliwa na Wakenya wote wamekaribishwa. Kairo Karega kutoka Nairobi nikiripotia Sauti ya Mwananchi.